J'ai oublié la R. Boys, vous êtes bon, hein? Am forana forana kwapi? Ah, ni mchinkuli nini, eh. Kweli, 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 eh. Lakini bado atichokman ni kichwa leo. Machokman ni warazi. Leo ni machokman wamekuwa warazi. Leo tuwezi kubate mtu wa hivi. Lakini ni nazo area yangu. Kama amdai kucha mambo ina mafuta vile ndio. Ah wewe kaboni. Ah jeu ndio nazo. Unajua bado yake ndani. Yake ndani. Hangaika tu mambo yao utaka kwa meza kwanza cheki kioko kioko come cheki kam kioko karada wa boss pita hapo kwanza come yeah yeah Mr. Vida Spice and Simon kwenye beat ya beat ni asubuhi nimerise ni coffee iti asoli muziki mabawa nauliza ni vipi atukuwai kwenye tei Radio daily tunangoja ama picha kwa gazeti angalau tulinge tunanyota mwambie gecheza chini sajai uko nasi kamili na kipaji kifichiki nazidi kusubiri na nikisubiri subiri na hii pam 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 Sana uliza tandula niko freestyle sina kodi lakini niko stress free yeah yeah yani so free
kama ndege angani. Skiza hii, yeah, yeah. Na kula na kunywa na vani kwa fresh. Mina god, god. Ni asubuhi, nimerise niko fiti. Asoli muziki, mabawa nauliza ni vipi. Atukuoni kwenye tele, kwenye radio daily tunangoja. Ama picha kwa gazeti, angalau turinge tunanyota. Mwambia gecheza chini. Boys, boys, come. Last time uliniangusha sana. Unajua hivyo ndio stakangi. Last time uliniangusha, wewe unajua hivyo ulifanya. Jo, ni wa fala jo ama. Lakini mimi nakupatia deal. Juu nakutambua unapeana deal nje. Unatambua mtu zaidi ya venye mimi nimekutambua. Utaweza saa hii? Saa hii ndio. Juu mimi nataka kuendea deal nyingine. Kweli, naenda ukaa nayo. Ndaweza. Nakuja na mtari mwingine hapa dakika 10 na nataka hii biashara tuichapie hapa kwangu kwa bure. Naenda ukaa nayo. Eh? Naweza. Utaweza? Hebu nitie ofa yako kwanza sijui alisema. Eh, mojama. Mojama. Kam. Takangi, takangi. Niko na deal wewe kwanza utoka ngapi wewe? Yeah. Utoka ngapi wewe ni wa wapi? Sawa. Mimi ni wa hivi. Utaweza? Mm. Utaweza mambo yetu. Mambo lazima. Last time hapa nilipea na shughuli ukapewa lakini sikuwa nimekupea. Unajua? Eh? Dukani mimi ningekuwa nimekupea tungekuwa sana juu hiyo deal mliangusha. Ndio mkuangusha nao do. Nataka kuwapea shughuli mbaki hapa na foreign. Mimi niende mtari mwingine. Na hiyo shughuli tunaipigia hapa kwangu kwa bridge hii area tu. Eh, utaweza? Inaweza kana. Utaweza? Ndiyo. Foreigner. Nitie foreigner. Kwa pande yangu sana boys. Kwa kusikia vena wapanga ni. Wewe ndio unataka ukue hapa hivi ukiwashikilia. Sawa? Utaweza aje? Ubuni wekea ni guard foreigner ni wana. Wekea ni guard. Boys, isiki order ni za nani? Kuna za huyu kwa hiyo kwa tiende kwa kwa mtu angalia man. Hiyo mambo isianguke. Kianguka tutakosa. Chani kuja na mtalii saa hii. Ah. Wewe umesikia? Nini? Oda ni za man saa. Nimesawa nini nimekuleta. Hata kama na kitu fala na jiaje. Hiyo ni. Yaani hiyo ni. Take it. Enda hivyo. Nini? Ani nini? Ani tuwe ene nama. Uja mata! Ipe! Thank you.
Thank you.